حسين أنت هدينا. جرحه بات يدمني فيه قد طاب النداء قم يا مهدينا. رحم الله من قرأ السورة المباركة الفاتحة تسبقها الصلوات على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله وعلى آلك المظلومين. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله ويا قتيل كربلاء ويا مقطوع الرأس من القفا ويا مسلوب العمامة والردى. طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم. يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. سماحة شيخنا، السادة العلماء، وزيوانغو لوكزانغو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط، ولا تخسروا الميزان. صدق الله العلي العظيم. كما tulivyoanza mada kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nao tuambia athawratul husainiyya fi muwajahatil bid'ah. Lakini ilibidi jana tusimame kidogo kama utangulizi kuelezea maana halisi ya mapinduzi au mageuzi, ikiwa ndiyo tafsiri ya Kiswahili ya neno thawra na msingi unaotegemewa katika Uislamu wa kufanya mageuzi. Nilizungumza jana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba ulimwengu wote kwa lengo na kwa shabaha, na akauweka ulimwengu katika haraka ya kuelekea katika msingi wa tauhid. Mbingu, ardhi, majabali, mimea, wanyama, bahari, kila kitu kiko katika haraka ya tauhid. Ndipo utapata Qur'ani ikatuambia ash-shamsu wal-qamaru bihusban wan-najmu wash-shajaru yasjudan والسماء رفعها
ووضع الميزان. لكن منادام peke yake, kasema ulimwengu wa majini tuweke mbali, ni ulimwengu mgumu kuingia. Manadamu peke yake ndiye kiumbe ambaye amepoa maamuzi, amepoa irada, amepoa ikhtiyar katika haraka hii ya ulimwengu mzima inaoelekea katika msingi wa tauhid kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Sasa nikasema kwamba thaura, mageuzi, mapinduzi katika Uislamu yaondoka hapa, kwamba ni kumregesha binadamu ambaye ni munharif, ameondoka katika line na katika mstari wa kuelekea katika tauhid, akiungana na harakatul kaun yote. Wakati anapoondoka tunamregesha katika khati hii, ndipo kunapokuja maana ya thawra. Na al-Imamu al-Husayn alayhi salam aliukuta umma wa babu yake kama anavyotuambia, kwa bahati mbaya na kwa sababu ile na hini, umma umeondoka katika ile khati waliowekwa na babu yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lakini pia nikagusia jana, sitaki kurefusha ya jana niingie ya leo, kwamba mahala pa kimsingi pa kuanza mageuzi, mahala pa kimsingi pa kumrekebisha mwanadamu ili aweze kuregeshwa katika khati ya tauhid, ni pale ambapo pana center na engine wanaoita inaopekesha kila kitu katika mwili wa mwanadamu. Na ndio nikasema lazima kwanza kuanze na athawra alfikria au athawra thakafia. Lazima mwanzo tumbadilishe mwanadamu mawazo, kwa sababu ikiwa sisi tuataka kumregesha, na neno kuregesha nilizungumza jana linamaanisha kwamba alikuwepo hapo akaondoshwa. Kwa hivyo kuna umuhimu tujue kwa nini aliondoka au aliondoshwa, tuzijue sababu, ndipo tuweze kurakibisha pale palipomfanya aondoke, aweze kurudi pale na atulie. Na mahali pa kwanza ni katika fikra, na hapa ndipo tutamboona tatizo kubwa la bid'a. Ikiwa la lenga muundo wa kiimani, muundo wa kifikra na muundo wa mawazo ya mwanadamu. Kama nilivyozungumza leo katika baadhi ya mihadhara, wakati aliposimama Abu Abdullah al-Husayn alayhi salam, akawa anauhutubu umma wa Kiislamu kwa lugha ya istifham, ya kuuliza, kuamsha fikra zao. Ala tarawna ila alhaqi la yu'malu bih wa ila albatili la yutanaha an. Aliweka question mark mbili. Hamoni nyinyi kwamba haki haifanyiwi kazi? Hamuoni nyinyi kwamba batil ndiyo imetawali katika maisha ya watu? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba mbingu na ardhi bil haqq,
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia was-samaa rafa'aha wa wada'a al-mizan. Na mizan hapa ina maana ya haki. Haki hii imepotezwa kwa binadamu. Mizani hii impotea kwa binadamu. Kwa hivyo pana haja tumregeshe binadamu katika mizani hii. Na hapa ndipo tunapokuja kwenye suala la kimsingi la tatizo la bid'a lililojitokeza mapema sana katika umma wa Kiislamu. Uzushi wa kifikra, uzushi katika nyanja za itikadi, uzushi katika nyanja za kisheria, uzushi katika fikra tofauti tofauti zinazohukumu maisha ya mwanadamu. Mada hii ya bid'a imeshughulikiwa kiasi kikubwa na maulamai wa Kiislamu katika pembe zote za madhehebu, kwa kuandikwa vitabu, kwa kuandikwa makala, kwa kuelezewa, kwa kuzungumziwa, imeshibishwa kiasi kikubwa sana. Asifikirie mtu kwamba kwa muda wa siku sita au saba tunaweza kuiweka mada kama hii katika meza na tukaipa haki yake, tukaipatia haki yake katika kila pembe. Ni jambo ambalo liko juu ya uwezo wa wakati uliopangwa na liko juu ya uwezo pengine wa mzungumzaji. Jambo tunalolitaka sisi ni kugusia misingi ile ambayo tunaiona ni muhimu, na baadaye tuiunganishe misingi hii, kwa sababu sisi tuiangalia katika angle hii. Tunataka kuangalia zaidi mchango wa thaura ya Ashura, mchango wa haraka ya Karbala katika mapambano yake kukabiliana na tatizo la bid'a. Hatutaki kuisoma haraka ya bid'a yote katika ulimwengu wa Kiislamu kuanzia kabla ya Karbala na hata baada ya Karbala, japo kuwa tutagusia baadhi ya mambo ya kimsingi ambayo yatatulazimu kuweza kuifahamu Karbala. Nukta ya kwanza ya kimsingi katika kuisoma bid'a, tuna mambo tunataka tuyafahamu yanayokubaliana kwa Waislamu wote. Hizi tunaziita musallamat. Hakuna mjadala katika zitu kama hizi. Kama mambo matano takriban. Jambo la kwanza, hakuna shaka wala hakuna ikhtilafu kwa maulamai wote na kwa Waislamu wote na kwa madhehebu yote kwamba jambo la uzushi katika dini, al-ibtida'u fi din, ni katika madhambi na maasia makubwa kabisa. Madhehebu yote yazungumza hivi. Ni makosa sana kuamini kwamba eti kundi fulani katika Uislamu ndilo kundi peke yake linaozungumzia mambo ya bid'a au linaoshikilia msimamo wa kukataa bid'a na makundi mengine ni makundi ya kuunga mkono bid'a. Huu ni msingi wa makosa. Mpaka tuwe tutajigawanya Waislamu, tuitane kwamba watu fulani ni watu wa bid'a na watu fulani sio watu wa nini? Wa bid'a. Kwa maana yoyote inaokusudiwa. Qur'ani iko wazi katika kukataa jambo hili. Sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam iko wazi katika kukataa jambo kama hili.
Kauli za maulama katika kila madhehebu ziko wazi katika kulikataa jambo kama hili. Hapa ni mahala muhimu sana, panatakikana tuwe wazi na sisi pia. Tusijigawanye katika suala hili. Kwa hivyo msingi wa kwanza tunaoasis ni kwamba hakuna shaka kwamba jambo la uzushi, la bid'a katika dini ya Uislamu ni madhambi makubwa, ni maasia, na Mwenyezi Mungu ametishia adhabu kali kwa mwenye kufanya mambo kama haya. Hili halina mjadala, tuliweke kando. Pili, kwa nini jambo la uzushi, la bid'a likakemewa kiasi kikubwa katika Qur'ani na katika Sunna, likaekewa adhabu na matishio makubwa? Kwa sababu mzushi, mubtadi', yule anayeleta kitu katika dini akakiingiza, huyo ni mtu kwanza amejiweka katika nafasi ya Mungu. Mbali na lile jambo analolifanya linaleta madhara aina gani, lile tendo lenyewe la yeye kusimama kuingiza kitu katika dini kisiokuweko katika dini, ni kujiweka katika nafasi ya yeye kwamba ana sifa katika sifa za Mungu. Ndio utapata baadhi ya ulamai wetu wanavyosema, kama Ayatullah Al-Allama Al-Sheikh Ja'far Subhani katika kitabu chake anazungumza, asema: li'anna al-mubtadi'a yunazi'u sultana Allah Ta'ala fi at-tashri'i wat-taqnin. Ameingia katika utawala wa Mungu kwa sababu haki ya kuweka sharia, haki ya kuweka kanuni, haki ya kuweka ahkamu za Kiislamu, hii ni haki ya Mwenyezi Mungu peke yake na yule aliyeruhusiwa na Mungu, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pale yeye Mungu alipotuambia, ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu atiu Allah wa atiu ar-rasul wa ulil amri minkum. Ni haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anayejiweka katika nafasi hii ajipatia sifa ya uungu. Na hili ni hatia kubwa. Yaweza kuwa ni nauni ya shirki. Ni nauni ya kudai madai kama ya Firaun alipojiweka katika nafasi ya uungu. Jambo la tatu. Mbali na kwamba huyu anayefanya jambo hili la uzushi aingilia kazi ya Mungu, pili, hatari yake alenga umoja wa Kiislamu, au ile inaoitwa hablullah, ambayo Mwenyezi Mungu alitwambia wa'tasimu bihablillahi jamia. Leo muundaji namuita Sarmala, muundaji vitanga, milango na madirisha, akitaka kuunganisha vibao tofauti viwe kitu kimoja, kile unachokiita kitanda mbele yako ni muungano wa vibao vingi, atumia viunganishi, ikiwa ni misumari au ni glue au ni aina ya mada yoyote inayotumika ikaweza kuunganisha kitu kile kikawa kimoja. Yule anayetengeneza mlango wa chuma ama dirisha la chuma ama kifaa chochote kinachotumia vyuma, achukua vipande tofauti tofauti akaviunganisha mpaka zikatengeneza kitu kimoja, anaviunganishi anazotumia pale. Hili jengo la nyumba unaloliona
liliosimama likiwa na ghorofa saba ama kumi ama ishirini mpaka kuendelea. Ni viungo tofauti, pale kuna mawe, pale pana mchanga, pale pana smiti, pale pana maji, pale pana mpaka mwisho maliza. Kisha kumekuja kitu kikaunganisha mpaka ukaona imekuwa ni muundo mmoja, ni kutla wahida, inaitwa nini? Nyumba. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotutaka sisi Waislamu tuwe ummatan wahida, kama inavyotuambia Qur'an, ameweka viunganishi vya kutuunganisha sisi kama vinavyounganisha vitu vya kimada. Toban, viunganishi hivi si za kimada, naziita rawabit, zinaunganisha umma. Moja katika viunganishi hivi ni sharia aloileta Mwenyezi Mungu, kwamba sisi tunadai ni umma wahida, kwamba Mungu wetu ni mmoja, kitabu chetu ni kimoja, sharia yetu ni moja, kibla chetu ni kimoja, sote tunaswali, sote tunafunga, sote tuna hiji. Hizi ndio zinautuunganisha. Panapoingia mkono wa binadamu katika mambo haya, panapoingizwa fikra za kibinadamu katika mambo haya, ndipo panapokosekana mafundisho halisi ya Mungu yaliokuja kuunganisha watu, yakaja kinyume chake mafundisho ya kugawanya watu. Hapa ndipo utaliona tukio ama suala la bid'a lina mchango mkubwa katika kubomoa umoja wa Kiislamu. Tumsikilizeni Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Asema, innama badu'ul fitani ahwa'un tuttaba wa ahkamun tubtada yukhalafu fiha kitabullah wa yatawalla 'alayha rijalun rijalan 'ala ghayri dinillah falau anna al-batila khalasa min mizaj al-haq lam yakhfa 'ala al-murtadin walau anna al-haq khalasa min labs al-batil inqata'at 'anhu alsun al-mu'anidin walakin yu'khadhu min hadha dhif wa min hadha dhif fayumzajan فهنالك يستولي الشيطان على أوليائه وينجو الذين سبقت لهم من الله الحسنى. أمير المؤمنين أتوambia chanzo cha hii migawanyiko mnayoyaona, chanzo cha hizi fitna mnazoziona, watu wagombana, watu wagongana, watu wauana, watu walaaniana, watu mpaka mwisho, makundi tofauti. Chanzo chake ni nini? Asema ni misingi miwili. Ahwa'un tuttaba' wa ahkamun tubtada'. Ni wakati hawa za nafsi zinapokuja kutawala. Akaondoshwa Mungu, ikawa ni wale ittakhadha hawahu ilaha. Hawa inakuja kutawala. Pili, ahkamun tubtada, kukaja kukawekwa sharia sizo sharia za Mungu, ibtida min albid'a. Kwa hivyo hapa tunapata katika maneno haya ya Amirul Mu'minin kwamba tendo la uzushi la bomoa na la lenga msingi muhimu wa umoja wa binadamu ambao Mwenyezi Mungu ameujali kiasi kikubwa sana. Hii ni nukta napenda tuiweke kando. Nukta nyingine, kama nilivyotangulia, maulamai wetu wa Kiislamu katika madhehebu tofauti tofauti na katika nyakati za tofauti, leo na jana, jana ya karibu na jana ya mbali, walisimama ipasavyo kukabiliana na tatizo hili la uzushi kama inavyowataka Qur'ani
na kama inavyowataka sunna ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wako walioafikiwa wakatekeleza jukumu la hii mada, wakaibaini ipasavyo, na wako wale walioteleza hapa na pale kama katika nyanja zingine zozote za kifikra na za kinadharia. Panapokuwa na suala la elimu, ni wajibu wa maulama kutumia uwezo wao, wakayabaini vile walivyoyafahamu kwa kadri ya upeo wa ufahamu wao, kufika na kutofika ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wako wale ambao waliweza kutawaliwa na hawa, wakalitumia neno hili mahali ambapo sipo, badala ya kwamba tutasimama sote kama Waislamu kukabiliana na tatizo hili kwa min ajili ya kuleta umoja, kwa min ajili ya kuilinda sharia, kwa min ajili ya kuweza kuendeleza yale aliyotuambia mwenyewe kiongozi wa hii sharia aloletwa hapa, kwamba halalun halalu Muhammadin halalun ila yaumil qiyama wa haramu Muhammadin haramun ila yaumil qiyama. Wako walioteleza wakaweza kutupeleka pengine, lakini haya yote hayatufanyi sisi kutotambua kazi zao na kuzijadili na kuzitathmini kama vile tunavyojadili katika sekta nyingine yoyote ya kimaarifa. Haya ni mambo tutataka tuyaweke katika akili zetu, kisha tujiulize, Qur'ani yasemaje kuhusu bid'a, na ahadith au riwayat zasemaje kuhusu bid'a. Kabla hatujaingia kuieleza bid'a yenyewe ni nini, aya ni nyingi katika Qur'an na hadithi ni nyingi zaidi, hasa tukitaka kuleta hadithi zilizopokewa katika pande zote mbili, katika masadir za ahli sunna na katika masadir za ahli albayt alayhi wassalam. Lakini nimejaribu kudondoa baadhi, tuzipitie tu bila kufungua maelezo marefu sasa hivi, kwa sababu mengine tutakuja kuyazungumza. Tunataka tu tuziweke mbele ya uso wetu, kwanza tufahamu msimamo wa Qur'ani na Sunna kuhusu bid'a. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani azungumzia tatizo la Nasara, ndugu zetu katika ubinadamu wa Kristo, ambayo ni dini moja iliyokumbwa na tatizo la uzushi kwa kiwango cha hali ya juu kabisa, mpaka ikafikishwa pale ilipofika leo. Atuambia warahbaniyatan ibtada'uha, ile wanaoita rahbania, uokofu ama kuokoka ama tafsiri nyingi walizotaja maulama, nachokitaka mimi asema Mwenyezi Mungu ibtada'uha ni uzushi waliouzusha katika dini yao, si katika mambo aliyoyaleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma katabnaha alaihim kitab, hapa ni kwa maana ya fardh. Kitab hapa ni kwa maana ya tashri, kama pale unaposema kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, haikuwemo katika sharia wala katika kanuni wala katika ahkam alizozileta Mwenyezi Mungu kwa Wakristo kupitia Nabii Allah Isa. Hakukuwa na mambo haya, ni uzushi ambao waliuzua.
na hii ikawa sababu kubwa ya kuangamia. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia katika suratu Yusuf, inil hukmu illa lillah amara alla ta'budu illa iyya. Hukmu katika Qur'ani inakuja mara kwa maana ya utawala, kwa maana ya sulta, na mara inakuja kwa maana ya uwekaji sheria. Na hapa imekusudiwa kuweka sheria na kuweka kanuni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inil hukmu illa lillah. Hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu peke yake. Hakuna mmoja katika sisi binadamu ana nafasi ya kuingia, kujiweka katika nafasi ya kuweka hukumu, isipokuwa ikiwa una idhni kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika suratul Ahzab Mwenyezi Mungu atuambia, wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idha qadha Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Hakuna nafasi kwa muumini mwanamume wala kwa muumini mwanamke wakati Mwenyezi Mungu na mtume wake wanapoatoa maamuzi ya jambo, wanapotoa hukumu ya jambo, hili ni halali, hili ni haramu, hili ni wajib, hili ni sunna, kunapotoka maamuzi ya hukumu kama hiyo, hakuna nafasi ya mwingine yoyote kuwa na maamuzi tofauti na hayo. Sisi jukumu letu ni kunena sami'na wa ata'na, bas, hakuna maamuzi mengine. Kunapofanyika maamuzi mengine mbali na maamuzi ya Mungu, maamuzi hayo moja kwa moja yanakuwa ni ibtida, ni uzushi. Na ndio Mwenyezi Mungu anamaliza aya atuambia, wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Anaitaka kuasi. Kuasi hapa ni kwa maana ya kutukua maamuzi kinyume na maamuzi ya Mwenyezi Mungu, ya kutagua kinyume na kile alichotutagulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi Mwenyezi Mungu atuambia faqad dhalla dhalalan mubina, huyo amepotea katika upotevu ulio wazi kabisa. Katika aya nyingine suratu Yunus Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, qul ara'aytum ma anzala Allahu lakum min rizqin faja'altum minhu haraman wa halalan. Hii aya mufasirina watuambia imeteremka kwa Makuraish. Makuraish katika zama za jahilia waliweka sharia fulani kuhusu wanyama, ngamia. Wakawa sijui wanangamia mke, kiwangamia wako mke ameshakuzalia wewe watoto watatu ama wanne ama watano, walikuwa wana idadi maalum. Akishakumaliza matumbo hayo, wanasema huyo ni ngamia, hafai tena kutumiwa katika mambo yoyote, wakimtupilia. Sijui mnyama akishakufanya nini, huyo anatupiliwa mbali. Sijui mnyama akifanya kitu gani na gani, huyo anatupiliwa mbali. Ikawa inasababisha kwanza kupoteza rasimali za watu. Itikadi hii inapelekea kuharibu uchumi wa watu. Itikadi hii ikapelekea kuadhibu wanyama, sababu walikuwa wakiachiliwa, hawapewi chakula, hawafanyi kitu, wakipita wakizunguka. Inapelekea kuchangia itikadi za kienyeji, khurafat, superstition. Kwa wanaimani, bwana fulani akifariki, wakienda kumzika katika kaburi yake, alafu wanamfungia ngamia pale. Anafungwa yule ngamia na nguzo pale karibu ya kaburi, wakitarajia asa katika safari yake
ya barzakh atahitaji rahila ya kupanda kuendelea na safari yake. Na wakimtupa yule ngamia pale akiteseka, hana maji, hana chakula. Sasa haya mufasirina watuambia ndio Mwenyezi Mungu anaozungumza kwamba hizi riziki alolowaletea Mwenyezi Mungu, hawa wanyama alowaletea Mwenyezi Mungu, vipi nyinyi mumejiweka katika nafasi faja'altum minhu haraman wa halalan? Makosa makubwa. Qul, yamkhutubu bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwambia ya Muhammad, wewe umekuja kuyakuta haya matatizo ya fikra za kibinadamu zilizobuniwa kuendesha maisha ya binadamu. Waambie, a Allahu adhina lakum ama ala Allahi taftarun? Mungu amewaidhini kujiweka nafasi hii mukawa tajaluna hadha halalan wa hadha haraman? Nimewambia inil hukmu illa lillah. Nyinyi munapojiweka nafasi mukatoa maamuzi, hiki kinafaa, hiki hakifai, hiki ni haramu, hiki ni halali, Mungu amewaidhini, Allahu adhina lakum ama ala Allahi taftarun? Ama nyinyi munamzulia urongo. Iftira ina maana ya ibtida, ni uzushi. Unu ni uzushi mumeweka nyinyi, mwaubandika kwa Mungu, eti Mungu kasema tufanye hivi. Katika mambo ya kiajabu waliokuwa nayo Makureish katika itikadi za kienyeji za uzushi, ilikuwa ikifika wakati wa chaka, kahat, mvua imekatika, kuna shida ya maji, kuna shida ya malisho kwa wanyama, manyasi hakuna, wakitaka kufanya mambo yao ya kumuomba Mungu anyeshe mvua, walikimtukua ng'ombe, wakipanda naye sehemu ya juu katika majabali, alafu wakichukua miti wakimfunga katika mkia wake yule ng'ombe kama kuni za moto nyingi, alafu wakiwasha moto, na wao wote wakikaa nyuma ya ule ng'ombe. Sasa ule moto ulipokuwa ukiwaka, yule ng'ombe akikimbia akisikia lile joto la moto nyuma, wakati anapokimbia na washamlekeza ni materemko ya mlima. Kitushaona hata gari kio ya teremka mlima, ucontrol brake hapo kuna matatizo. Sasa yule ng'ombe anakimbia moto na anateremka mlima, na wao wote wanateremka nyuma yake kumfuata mbio yule ng'ombe. Wakifanya mambo haya, wakiamini kwamba haya ni mambo ya kifanyika, ndio mvua itafanya nini? Itanyesha. Wakimuadhibu mnyama, kiasi kikubwa sana, na wakijitesa wao kwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu hajawaambia wafanye mambo kama haya. Haya ndio mambo walikuwa wasifia. Katika suratul Nahl Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhib. Musijiseme tu ovyo kupitia ndimi zenu kiuongo, mukawa masema nini? Hadha halalun wa hadha haram. Hatari sana, unaingia katika uzushi. Miaka miwili iliyopita kama sikukosea, katika meza hii nakumbuka tulikuwa na warsha, nikaeleza Kiswahili leo kinachofanyika, na ningependa leo kukirudia kwa kutahadharisha watu kupitia aya hii. Leo alhamdulillah hapa Tanzania kwetu Kenya tuko na radio za Kiislamu. Alhamdulillah. Mbali na misimamo yetu ya ikhtilafu kwamba hii ni radio ya kina nani na hii ya kina nani, lakini kimsingi ni radio za Waislamu.
Radio hizi zinaelimisha watu. Juu ya mimbari hii ningetaka kutoa nasaha kwa wasimamizi wa hizi radio na nasaha kwa Waislamu wanaopenda kushiriki katika kuchangia michango yao wakati kunapowekwa mada katika meza. Na hii isifahamike makosa. Kuna mada aina mbili. Kuna mada za kijamii. Mathalan, tunaweza kuleta mada kwa nini katika jamii zetu za Kiislamu kuna tatizo la talaka limejitokeza kiasi kikubwa na limeongezeka. Kwa nini? Ikafunguliwa, wanasema maftuha ala alhawa. Watu wafanye nini? Wapige simu. Kila mtu akapiga simu akatoa mawazo. Yule akasema mimi naona kuna tatizo fulani la kijamii ndio limechangia kuleta mambo haya. Yule naye akatoa maoni yake na yule akatoa maoni yake. La basi, hakuna tatizo. Lakini mara nyingine sijui hapa Tanzania, lakini mambo na uyasikia mara nyingine kwetu, utasikia mtangazaji ameleta mada. Asema mathalan kuna mume amemwambia mkewe, ukienda harusini nimekutaliki. Ukienda mahala fulani ishapita nini? Talaka. Je, wasikilizaji mna maoni gani? Ikafunguliwa mada ala alhawa. Ukasikia jamaa apiga simu, mimi naona maoni yangu hapo talaka ishapita. Wasikia mwingine apiga simu, mimi naona maoni yangu hapo talaka haijapita. Wewe waona wewe ni nani? Wewe hapa uko katika kuhadid hukumu shar'i. Hapa wewe uko kwenye kutoa msimamo wa kisharia, talaka imepita ama haikupita. Ni wadhifa wa maulamai waliofika katika daraja ya istimbat kunena maneno haya. Au ikiwa ni mashekhe wa kawaida, wajibu wa kinukuu maulamai wao walofikia daraja ya kujibu maswali haya. Si masala pa maoni. Si masala pa maoni. Na vijana wamekaa maskani, vijiweni, wanafuatilia redio, anatoa simu, anapiga, bwana mimi naona kwa maoni yangu. Maoni yako? Kul, a Allahu adhina lakum. Mungu amewapa idhni ya kuingia kwenye mambo haya ya kusema hadha halalun wa hadha haramun. Yoi, wala takulu lima tasifu alsinatikum. Usijipitishie tu maneno katika midomo yenu. Hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi al-kathib. Inna alladhina yaftaruna ala Allahi al-kathiba la yuflihun. Unaweza ukasema jambo sivyo Mungu alivyosema. Unaweza ukasema jambo sivyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alivyosema. Na unaposema hivyo kinyume na wao, unakuwa umeingia katika iftira'un ala Allah. Unambandika uongo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na hili ni jambo linaweza kukuangamiza kiasi kikubwa sana. Tuweni na hadhari sana. Tujikazi. Tukatae huu mfumo uloletwa leo, watu wote ni mashekhe. Watu wote ni maulama. Tukatae mfumo huu. Si kwa minajili ya kuwanyima watu kuijua dini, kama wanavyotoa propaganda wengine kwamba mashekhe wanataka kutunyima. Hujanyimwa. Kuna barabara yake. Ukiwa umeamua kuwa shekhe, ondoka hapo ulipo, njoo ufuate barabara ya nani? Ya mashekhe. Kama vile leo kukiwa na tatizo la kiutabibu, halipigwi simu. Haji mtu kwenye redio akasema kuna bana hapa ana shida, kichwa cha muuma sana, kila akisimama asikia kisunzi, masemaje maoni yenu? Wewe utapiga simu, mimi nafikiri ana malaria huyo. Mwingine atapiga simu, mimi nafikiri huyo pressure yake iko wapi?
iko juu, mpatie dawa uende ukamwangamize wewe. Wamaliza utafanya moja katika mawili, ima pale kwenye redio utamleta muhusika wa mambo yale, utamleta daktari ajibu maswali yale, ama mutamnasihi yule aliona tatizo lile ende akamuone muhusika wa mambo yale. Si mada italetwa barabarani kila mtu aichangie. Wewe leo umenunua plot yako ina square meter kadha, unataka kujenga nyumba, utaileta kwenye redio? Utaileta kwenye redio jamaa wachangie wakwambie ni mifuko mingapi ya simiti utaweka hapo? Utaileta kwenye redio uchangiwe uambiwe ni chuma cha sentimita ngapi kinataka kitumike katika lenta zake na katika vipia vyake, ama utakwenda kwa engineer kupe mawazo hayo? Utakwenda kwa muhusika akuchoree plani, ijulikane nyumba inakwenda juu kiwango gani, ijulikane ardhi inayotaka kujengwa nyumba iko aina gani, ni ardhi ya majabali ngumu ama ni ardhi chemchemu ama ni vipi, ndio kujulikane foundation itakavyokuwekwa, chuma aina gani tutatumia, smiti kiasi gani tutatumia, wakupe wale wanaohusika. Kwa nini dini tunaifanya ya kila mtu anaweza kuhukumu? Inaingia katika bid'a. Lakini bid'a hizi sisi mara nyingi hatuzioni. Sisi mara nyingi kwa kuwa tuna maumbile ya kupenda kuzozana na kuhujumiana, huwa mara nyingi twayatazama yale mambo ambayo yana ikhtilafu kati yetu, pengine kwa mtazamo wako ni bid'a, kwa mtazamo wangu si bid'a. Lakini kuna mambo kwa mtazamo wangu kama madhehebu nilionayo na kwa mtazamo wako kama madhehebu ulionayo, kwetu sisi sote ni bid'a. Haya shughuliki. Kwa hivyo tutahadhari, hii ni nasaha napenda kusema. Usiwe mwepesi kusema hadha halalun wa hadha haram. Pili, kuna thakafa, kuna culture fulani, kuna utamaduni fulani umetengenezwa katika jamii zetu. Lazima turakibishe, unasababisha kiasi kikubwa kuleta bid'a. Shekhe ukiulizwa lazima ujibu hapo hapo. Ukisema nipe nafasi nirudie, nipe nafasi nikasome, nipe nafasi nijue maulamai wasemaje kwenye jambo hili, utaanza kusikia shekhe namna gani. Na wengine wanakutolea na baiti za shairi zinaunasibishwa kwa al-Imamu Shafi'i, asema al-ilmu ma'i haithuma yammamtu kana ma'i. Ilmu ni ile ambayo unatembea nayo, sio iliyoko vitabuni. La, si hivyo. Bila kumkosoa Imam Shafi'i, anakusudia kitu kingine, lakini haimaanishi hakuna ajuao yote. Hata maulamai wanaotoa fatwa, zile fatwa zao hufika wakati wakabidi wakwambie nitaregea kitabu changu ni kujiba. Hawezi kuhifadhi mambo yote yale. Kuna baadhi ya maulamai wanatuhadithia walokwenda kusoma chini ya mimbari ya Sayyidul Khu'i, Ustadhul Mujtahidin. Ashaulizwa baadhi ya masala akaitisha Minhaju Salihina yake. Minhaju Salihina yake ameiandika yeye, ambao ndani amebaini fatawa kwa mukallidina wake, akasema hebu nileteeni minhaj. Wanafunzi wake wakaenda wakachukua minhaj wakamletea, akafungua akasoma, akamwambia jawabu yake ni fulani. Sasa kuanzia siku ile Sayyidul Khu'i alikuwa si mujtahidi tena, ilikuwa si alim tena, ilikuwa si marja tena. Na ulamai kadha wa kadha mambo hayo yamejiri. Lakini leo lawe waulizwa mahali waweza kusema mimi kwa sasa siwezi kujibu swali hilo, sina ujuzi nalo, nimesahau,
nahitaji kuregelea, nitakujibu, nipe siku, masaa, kesho, kesho kutwa, au nipe nafasi nikaulize wanaonishinda. Hii kwetu unaonekana jambo hili ni aib na ni naqs, ambao ndiyo tamamu al-aql. Na pengine ikatumiwa ndiyo nafasi ya kuangushwa cheo cha yule mtu. Kwa hivyo, kwa kukimbia kejeli na kukimbia kutoonekana kwamba wewe si msomi, tunakwenda sasa tukasukuma. Unaingia katika wala taqulu lima tasifu alsinatukum. Unaingia katika aya hii, hadha halalun wa hadha haramu. Hii ni halali na hii ni haramu. Unaingia katika aya, qul Allahu adhina lakum ama ala Allahi taftarun. Aya suratul an'am, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, waman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba au kadhaba bi ayatihi innahu la yuflihu adh-dhalimun. Ni dhalimu yupi mkubwa zaidi, au ni yupi aliyedhalimu zaidi kumshinda huyu anayembandika Mwenyezi Mungu uzushi? Hakuna dhalimu zaidi ya huyo. Bali aya yatuambia huyu anaweza kuwa ni kafiri, huyu aweza kuwa ni fasik, huyu aweza kuwa ni dhalim. Aya tatu za msifu sifa hizi. Waman lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Aya nyingine, fa ulaika humul fasiqun. Aya nyingine yasema, fa ulaika humu adh-dhalimun. Anaitoa hukumu kinyume cha yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, anaitoa maamuzi kinyume na yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, huyo ni kafiri, huyo ni fasiq, huyo ni dhalim. Namaliza aya ya mwisho ya suratu Tauba. Ilipoteremka aya hii, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, kuna bwana mmoja alimuuliza au alimwambia bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, Udayy ibn Hatim, mtoto wa Hatim al-Ta'i, maarufu kwa ukarimu wake, akamwambia, ya Rasulullah, nahnu lasna na'buduhum. Hii aya inasema hawa Wakristo wamewafanya wale viongozi wao wa dini, makasisi wao, ni miungu wa waabudu. Udayy ibn Hatim akamwambia, ya Rasulullah, nahnu lasna na'buduhum, sisi hatuabudu. Vipi Qur'ani yasema sisi tuwaabudu? Hakuna mahali sisi tunaenda kuabudu, hatuendi kuwasujudia wala nini. Mtume akamwambia, umeifahamu makosa tafsiri ya hii aya. Amwambia, alaysa yuharrimuna ma ahalla Allah fatuharrimunahu, kwani hawa viongozi wenu sio wanaowaharamishia nyinyi mambo ambayo Mungu amesema ni halali na mkawafuata? Akamwambia, naam. Akamwambia, wayuhilluna ma harrama Allah fatuhillunahu, si hawa wanawahalalishia mambo ambayo Mwenyezi Mungu amesema ni haramu na nyinyi mkawafuata mkasema ni halali? Akamwambia, naam, bala ya Rasulullah. Qal, akamwambia, fatilka ibadatuhum, hivyo ndivyo kuabudu. Kwa hivyo wakati kunapotoka hukumu isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu, wakati kunapotoka kanuni na maamuzi yasiyokuwa ya Mwenyezi Mungu na kinyume na vile anavyotaka Mwenyezi Mungu, na tukawa sisi tutayafuata maamuzi yale, tunaingia katika neno uzushi na katika neno bid'a, na hivyo ndivyo inatupeleka sisi katika nauni ya shirki na kuabudu wasiokuwa wanaostahiki kuabudiwa. Hizi ni baadhi ya aya zinazozungumzia. Nataka tu kufanya khulasa leo, nisimame hapa. Kupitia aya hii
au aya hizi tumeweza kupata kwamba Qur'ani yamtambua mzushi mubtadi'a ni mtu ambaye ana sifa zifuatazo. Kwanza asema urongo, ni muftari, na asema urongo kumsingizia nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifa ya hatari sana. Pili, anajiweka katika sifa ya maasiya. Wa man ya'si Allah faqad dhalla dhalalan mubina. Ni asi. Tatu, ni dhalim. Nne, ni kafir. Tano, ni fasiq. Sita, ni ma'bud. Aya mwisho ndio malizi. Yahudi alipomuuliza lasna na'buduhum, akamwambia fatilka ibadatuhum. Sasa tendo hili lilivyo na hatari kiasi hiki, nataka pia tuangalie na katika ahadith na riwayat za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naweza kutoka kwa maimamu wa ahli albayt walielezea vipi pia wao. Baada ya hapo ndio tuje tufungue mada nyingine ya kutaka kulijua tendo lenyewe ni lipi. Tulizungumza kijumla lini mtu huwa mzushi na uzushi ni upi na sababu zinauleta uzushi ni nini, na vipi umma utaunda mikakati ya kukabiliana na kupambana na jambo la uzushi, na je thaura ya al-Imamu al-Hussein yaweza kuwa kielelezo kwetu na mchango katika kupambana na uzushi. Haya na mengine mengi insha Allah Taala tutayazungumzia katika siku zinazofuata. Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tahirin.